from hospital. They were discharged from hospital. Yes, it's okay now. Don't worry. Ni sawa sasa usijali. Let the people of Central hear about how you were infected with HIV/AIDS. Wacha watu wa mkoa wakati wasikie jinsi ulivyoambukizwa virusi vya ukimwi. And then now here you are. Alafu sasa hapa upo. From the, what was the state when the nails are rotting, she's collapsing while she's lecturing, she collapses. That is the last stage, stage 4. Hiyo ndio hatua ya mwisho, hatua ya ine. That is WHO clinical stage 4. Yes, my God. And now, na sasa? She has been living and living and living until your doctor came to me and received the Lord, right? Amekuwa akiishi na kuishi na kuishi mpaka daktari wake akaja kwangu akampokea Bwana. Just say whatever you want to say for 1-2 minutes. Sema chochote utakacho kusema kwa dakika mbili hivi. I just want to thank the Lord Jesus. Nataka nimshukuru Bwana Yesu. The blood of Jesus is enough to heal us. Damu ya Yesu yatosha kutuponya. Bure bila malipo. All the money on earth cannot give you life. Hizi pesa zote duniani haziwezi kupatia uzima. But Jesus of Nazareth. Bali Yesu wa Nazareti. Who died for us. Aliyetufilia dhambi zetu. He gives us life for free. Anatupatia uzima bure na bila malipo. Let us turn to Jesus. Wacha tumgeukie Yesu. Let us forget about sexual sin. Wacha tuachane na dhambi ya ngono. Let us seek the Lord. Wacha tumtafute Bwana. That we too may enter the kingdom of God. Ebi kwamba tupate kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa jina la Yesu. So much. Thank you so much. Asante sana. This is Dr. Nancy Omroji, the professor in Egerton. Huyu ni Daktari Nancy Omroji, ni professor kwa chuo kikuu cha Egerton. Dr. Toromo. Daktari Toromo. I know you are one of the leading experts of HIV/AIDS in this country. Ninajua wewe ni mtaalamu mmoja wapo waongozao katika virusi vya ukimwi na matibabu yake katika nchi hii. And you specialize on HIV/AIDS? Nawe unataalamu unataaluma ya virusi vya ukimwi? And the other thing? Na kitu kingine? You are a coordinator, provincial coordinator. Wewe ndiye msimamizi wa mkoa. Provincial director. Wewe ndiye mkurugenzi wa mkoa. Of HIV/AIDS control program in the Rift Valley. Ya udhibiti, ratiba ya udhibitisho wa virusi vya ukimwi katika mkoa wa Bonde na Ufa. Until in the medical conferences. Hadi katika kongamano la matibabu. You started telling the specialists. Ukaanza kuambia wataalamu. But let us not ignore God. Kwamba wacha tusimpuzilie mbali Bwana. There are several cases. Kuna kesi nyingi. Even tested by DNA PCR. Hata zilizochunguzwa kupitia uchunguzi wa DNA PCR. Talk to the people of Central and the journalists of Central and the world. Ongea na watu wa mkoa wakati na wanahabari wa mkoa wakati na watu wa ulimwenguni kote. What drew you to be interested in these meetings? Ni nini kilikufanya ukakuwa na haja sana ya hii mikutano? Man of God. Nabii wa Mungu. I'm here testifying as a medical practitioner. Niko hapa nikishuhudia kama mwanatibabu. I'm a senior assistant director of medical services. Mimi ni mkurugenzi mkuu katika huduma za afya na matibabu. With 13 years of medical experience. Nikiwa na taaluma ya miaka 13. And 7 years working with HIV/AIDS patients. Na kwa miaka 7 nikifanya kazi na wagonjwa wa virusi vya ukimwi. I'm coordinating the HIV/AIDS program in Rift Valley province. Mimi ninasimamia ratiba ya udhibitisho wa virusi vya ukimwi katika mkoa wa Bonde la Ufa. And today I'm testifying before the people of Nyeri. Na leo hii ninashuhudia mbele za watu wa Nyeri. Before the journalists. Mbele za wanahabari. And the world at large. Na ulimwenguni kote. That HIV healing is a reality. Kwamba uponyaji wa virusi vya ukimwi ni ukweli. I have witnessed many cases in Rift Valley province. Nimeshuhudia kesi nyingi sana katika mkoa wa Bonde la Ufa. And we have tested even under the level of the DNA. Na tumechunguza mpaka kiwango kile cha DNA. This is the ultimate test. Na hiyo ndio uchunguzi wa juu zaidi. Which proves that there is no HIV in your blood. Ambayo inathibitisha kwamba hakuna virusi vya ukimwi kwa damu yako. So in Rift Valley. Kwa hiyo kule katika mkoa wa Bonde la Ufa. It is no longer something new. Si kitu kipya tena.
And I was praying the Lord. Na nilikuwa nikimuomba Mungu. That even one day. Ya kwamba hata siku moja. Even Nyeri. Hata Nyeri. Or Central Province. Na mkoa wa kati. Will come to know this. Itakuja kujua haya. And even from today. Na hata kuanzia leo. When the man of God will pray. Wakati nabii wa Mungu atakapoomba. People will go and test negative. Watu wataenda wapima wapate wana virusi. And they will start calling us. And we shall come and test them. Nasi tutakuja kuwapima. Even under the level of the DNA PCR. Hata kwa kiwango cha DNA PCR. Because it is a reality. Kwa sababu ni halisia. There is no nation on the earth now. Hakuna taifa lolote duniani sasa. Where HIV is healed amba, like Kenya. Ambapo virusi vya ukimwi vinaponywa kama Kenya. So today. Kwa hivyo leo. People of Nyeri. Watu wa Nyeri. You will go and test yourself. Mutaenda na kujipima tena. And we are waiting for your testimonies. Na tunangojea ushuhuda zenu. This one has happened in Rift Valley, Nyanza and Western Province. Imetendeka kule mkoa wa Bonde la Ufa na Nyanza na Magharibi. I bless the name of the Lord. Na nibariki jina la Bwana. We have so many cases. We have just only brought some few. Tunazo kesi nyingi na tumeleta tu kadha. Even there was one I was testing yesterday. Hata kuna moja nilikuwa naipima jana. We usually work them thoroughly. Kwa kawaida watu naifanya kwa kurudia sana. Before we bring them as a testimony. Kabla hatujazileta kama ushuhuda. Because even our doctors. Kwa sababu hata madaktari wetu. Our fellow colleagues. Wale ambao ni wandani wetu. Would like to know. Wangependa kujua. So we work them thoroughly. Kwa hivyo tunaichunguza na kuipima kabisa. So when you see them coming. Kwa hivyo mnapowaona wakija. They are totally healed. Kwa kweli wameponywa kabisa. Thank you so much, Daktari. Asante sana, Daktari. We don't have much time. Hatuna wakati mwingi. She was in stage 4. Alikuwa katika hatua ya 4. The husband died of HIV. Mume wake alikufa juu ya virusi vya ukimwi. And she was carried by the sons to the meeting at E10. Naye alibebwa na wanawe kwa mkutano pale E10. She was carried to the meeting in E10. Alibebwa kwa mkutano wa E10. And when she went back to hospital. Na aliporudi hospitalini. First of all, she was 32 kg, right? Kwanza kabisa alikuwa amefikisha uzito wa kilo 32. You told us that that is the weight of what age? Ulituambia huo ni umri ni uzito wa umri gani? That is the weight of a 12-year-old child. Hiyo ni uzito ya mtoto wa umri wa miaka 12. She gained weight after the healing. Alipata uzito zaidi baada ya uponyaji. The doctors tested and stopped medication. Madaktari wakampima wakasimamisha madawa. Dakika moja tu waambie, moja tu. Dakika moja. Najua sikuizi. These days she goes to every hospital. She enters the HIV ward and preaches there. Sikuizi anaenda kila hospitali, anaingia wadi ya wagonjwa virusi vya ukimwi anawahubiria huko. Hata maofisi za DC unaingia, unamwambia DC anaokoka, sivyo? Hata kwa ofisi za DC unaingia huko, unamwambia anaokoka, sivyo? Bwana asifiwe. Praise the Lord. Niliponywa. I was healed. Niliponywa. I was healed. Nina nguvu mpya. And I have new strength. Niliambatisha Nyeri yote. Nikaenda mpaka kwa DC. Nikaambia niliponywa. I went up to the DC and told him that I was healed. Na DC aliita wale wengine akaambia kuja msikie. And the DC called other senior officers and told them come and hear. Mpaka kwa lecturer akaokoka. Even a lecturer got saved. Hata yule mwingine akaokoka. Even another lecturer got saved. Mungiki aliokoka. Even a Mungiki. Hata Mungiki. Sasa 2005. Mwaka 2005. Na ulikuwa unakufa wakati huo. Na ulikuwa ukifa wakati huo. Nilikuwa nimeoza. I was rotten. Nilikuwa ninaara. I was deteriorating. Nilikuwa nimekataliwa. I had been rejected. Nilikuwa ninalala. I was sleeping. Hakuna siku nilikuwa ninainuka. There was no day I would rise up. Lakini mkutano ya E10. But in the meeting of E10. Nabii wa Mungu alikuja. The prophet of the Lord came. Nikaamuka. And I woke up. Nikahubiri. And I preached the gospel. The Lord bless you. I can see total joy. Naweza kuwa na furaha kamilifu.
Asante sana, thank you so much. Asante sana. Give them water as they go. Water. Wapatie maji wanapoenda. So let me handle this. Hivyo basi hebu nikabiliane. I know there are people healed here. Najua kuna watu wameponywa hapa. Born, deaf and dumb. Walizaliwa bubu na kiziwi. From Nanyuki. Kutoka Nanyuki. And now I want to try. Na sasa nataka nijaribu. If he can follow instruction to another level. Kama naweza kufuata maagizo kwa kiwango kingine. One. Don't clap yet. Pa is two. Pa two. Pa is one. Pa of one. You know, I have to be careful. If I say is one, she might think it's one word. Is one. You see that? He might think is one word. So I must just say, pa, one. Pa, pa, two. Pa, one. Pa, one. Pa, pa, two. Pa, pa, two. Okay. Okay. His ears have opened. Masikio yake yamefunguka. It's beautiful. Yapendeza. But I want to know how many, if he can hear, the next level, you know, connecting the brain, the what, everything, next level, right? Lakini nataka kwa kiwango kingine, kama naweza ambatanisha hata na akili. Even the blind. Hata vipofu. When I show them this. Wakati naponyesha hii. When the eyes have just opened. Wakati macho ndio imefunguka tu. They say one. Wanasema moja. No, one, yes. And then when I show them this. Alafu ninapowaonyesha hivi. They always say three. Kila wakati wanasema tatu. Until later when the eye now learns and stabilizes. Halafu mpaka baadaye wakati macho inajifunza na kudhibitika. That is the true miracle of the Lord. Hiyo ndio miujiza ya kweli ya Bwana. One, why? Two, three, ten, ten. It's over. Whoever brought him, take him away. Imekwisha. Yeyote aliyemleta mchukue. Teach him the language of men. Mufundishe lugha ya wanadamu. The cripple you want to see walking? They saw, but you did not see. My daughter. Binti wangu. Let us keep walking. Wacha tuendelee kutembea. Look the way she's getting up. Tazama jinsi anavyosimama. Today the Lord healed her here. Leo hii Bwana alimponya papa hapa. From birth, 24 years. Tangia kuzaliwa miaka 24. She said. Alisema. Nilishtuka tu natembea. Nilishtuka tu natembea. Who did that? Nani alifanya hivyo? Ni wewe. Ni wewe. I have blessed you eternally. Nimekubariki. Oh, look at that. The Lord has touched them. Look at that. Look at that. The Lord has touched them. Oh, look at that. Look at that. Look at that. The power of the Lord has touched them. Nguvu za Bwana zimewagusa. Look them. Watch it. Watch it. Toa miguu songa nyuma. Toa miguu songa nyuma. Leave them. Wawache. I was talking to her when the power of God touched them. Nilikuwa naongea na yeye wakati nguvu za Bwana zilipowafagilia. He touched four. Aliguza wanne. She's the one who did it. Then I was saying, I bless you eternally. When I did my hand like this, he touched them. Yeye ndiye aliyepiga hivyo vigelegele na nilipokuwa nikimbariki umilele Bwana akawaguza. Come baby. Jump, Toto.
24 years, kwa miaka 24, we have not walked. Hatujatembea.